Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa katika mada kwa kina kuelekea siku ya wanawake duniani. UNEP yataka changamoto za kimazingira zinazokwamisha wanawake zishughulikiwe. Na katika mashinani tutamsikia msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF baada ya shehena ya kwanza ya misaada ya kibinadamu kuwasili nchini Ukraine. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN, ambapo kuelekea siku ya wanawake duniani itakayoadhimishwa kesho tarehe 8 ya mwezi Machi, leo tunamulika wanawake na mazingira na hususan changamoto zinazo wakabili. Lakini kwanza, kabla ya hayo, tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Asumta Masoi. Habari kwa ufupi. Walinda amani wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini Mali, MINUSMA, wameuawa asubuhi ya leo na wengine wanne wamejeruhiwa baada ya msafara wao wa magari yaliyokuwa na vifaa ulikuwa njiani kuelekea mjini Timbuktu kukanyaga vilipuzi kaskazini mwa mji wa Mopti. Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Mali, ambaye pia ni mkuu wa MINUSMA, Bwana Elga Simwane, amelaani vikali shambulio hilo na amekumbusha kwamba mashambulizi yoyote yanayolenga walinda amani wa Umoja wa Mataifa yanaweza kuwa ni uhalifu wa vita kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Mashirika ya Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na la kuhudumia wakimbizi UNHCR yamesihi nchi jirani na Ukraine na zile zilizoathirika na mapigano yanayoendelea hivi sasa kati ya Urusi na Ukraine kuhakikisha zinachukua hatua za haraka kutambua na kusajili watoto wanaokimbia peke yao bila wazazi au walezi pindi tu watoto hao wanaporuhusiwa kuingia katika nchi hizo. Tamko la viongozi wa mashirika hayo lilotolewa hii leo linafuatia ripoti ya wiki iliyopita ya kwamba zaidi ya watu milioni 1 wamelazimika kukimbia Ukraine kusaka ulinzi na usalama, na kati yao mamia maelfu ni watoto waliotengana na wazazi wao, jambo ambalo UNHCR na UNICEF wamesema linawaweka watoto hatarini kukumbwa na ukatili, manyanyaso na kutumikishwa. Na kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake duniani kesho tarehe 8 mwezi Machi, shirika la Umoja Mataifa la kazi duniani ILO limesema kuziba pengo lililopo katika sekta ya huduma kwa wagonjwa, familia na jamii kunaweza kuibua takribani ajira milioni 300 na hatimaye kusaidia kuondokana na umasikini, kuinua usawa wa kijinsia na kusaidia malezi ya watoto na wazee. Ripoti ya ILO iliyotolewa leo Geneva, Uswisi, inasema mapengo yaliyoko muda mrefu katika sera za sekta ya huduma yameacha mamilioni ya wafanyakazi wakigubikwa na majukumu ya kutunza familia zao, ilhali kuziba mapengo hayo kunaweza kuibua ajira milioni 300 ifikapo mwaka 2035. Mwisho habari kwa ufupi. Shukrani sana Asumta Masoi kwa habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani, ambapo tutamsikiliza msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF baada ya shehena ya kwanza ya misaada ya kibinadamu kuwasili nchini Ukraine. Tafadhali baki nami. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na vile vile unaweza kuyapata matangazo hayo kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN, na vile vile kupitia katika washirika wetu katika televisheni mbalimbali kote duniani. Tafadhali pia tembelea wavuti wetu ambao news.un.sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Na sasa ni wasaa wa mada yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo mwanzo, tukielekea siku ya wanawake duniani inayoadhimishwa rasmi kesho tarehe 8 ya mwezi Machi huko nchini Tanzania kwenye shirika la Umoja Mataifa la mpango wa mazingira duniani UNEP, tunakutana na kuzungumza na mratibu wa kitaifa wa shirika hilo Clara Makenya, ambaye anafafanua umuhimu wa uhusiano uliopo baina ya maendeleo endelevu, wanawake na mazingira. Tuungane na Flora Nducha kwa undani zaidi.
Maudhui ya siku ya wanawake duniani mwaka huu ni usawa kijinsia sasa kwa ajili ya maendeleo endelevu. Na kwa shirika la UNEP, maudhui haya yamekuja wakati muafaka, ikiwa imesalia chini ya miaka 8 tu kabla ya kufikia ukomo wa malengo hayo hapo mwaka 2030. Shirika hilo linasisitiza kwamba kundi kubwa zaidi la watu duniani ambao ni wanawake wasisahaulike wala kuachwa nyuma, hasa kwa kushughulikia changamoto zinazowakwamisha kama anavyofafanua Bi Clara Makenya. Wakina mama ni kundi la kubwa sana ambalo ndilo linaathirika zaidi na changamoto za kimaendeleo, hasa kwenye upande wa changamoto za kimazingira Tanzania, lakini pia duniani kwa ujumla. Wakina mama ndio hao wanaotumia mali asili na rasilimali zinazotokana na mali asili kwa ajili ya kusupport au kuwezesha, you know, familia zao kuendelea na kupata, you know, mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwa sababu wanakutana na mazingira ambayo inabidi wayatengeneze mazingira yaweze kufaa uhitaji wao, wakina mama wanakuwa na solution au wanakuwa na jawabu kubwa zaidi kuhusiana na changamoto za kimazingira, kuhusiana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ni vitu ambavyo au ni mazingira au hali ambayo wanakutana nao siku kwa siku, hasa wakina mama wa vijijini. Ndio hao wanaenda kutanya kuni, ndio hao wanaenda kutafuta maji ya kupikia, ndio hao wanalima. Kwa kutokana na changamoto wanazokutana nazo siku kwa siku, ni rahisi wao kuwa na ufahamu na uelewa jinsi gani wamekuwa kukabiliana na hizo changamoto ambazo zinaendana kwa karibu kabisa na mabadiliko ya tabia. Kwa kulitambua hilo, Bima Kenya anasema kwamba ili kutimiza ajenda maendeleo ya kutomwacha yeyote nyuma, ni muhimu kuhakikisha kuna daraja kati ya viongozi wenye mamlaka na kundi hili la wanawake. Kwa hiyo mahusiano kati ya wakina mama walioko kwenye viwango vya kwenye maeneo ya vijijini na wale ambao ni wanafanya maamuzi katika level ya juu kabisa ya kitaifa ni muhimu sana. Hawa kina mama wa hapa chini ndio wanaoweza kutoa majawabu ambayo yako halisia, kwa sababu wanakutana na hizo hali siku kwa siku. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba wito wangu tunapoelekea kusherehekea siku ya kina mama duniani, tuweze kutambua na kusikia michango ya wakina mama ambao wanakutana na changamoto hizi kule vijijini na katika uhalisia wa maisha ya kila siku. Lakini pia kitu kingine kikubwa nataka kusema ni kwamba tunapoongelea kuhusu usawa wa kijinsia, ni muhimu kuzingatia tunaongelea kina baba na kina mama. Japokuwa tunasherehekea siku ya kina mama duniani, lakini ni muhimu sana kuhakikisha usawa wa kijinsia au kuangalia uwezeshwaji wa jamii unazingatia kina baba na kina mama kwa pamoja, ili kina baba wawasaidie kina mama na kina mama wawasaidie kina baba, na kwa moja jamii iweze kwenda mbele katika kuhakikisha tunakabiliana na changamoto zilizoko mbele yetu, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi. Na je, shirika la UNEP kwa upande wake linafanya nini basi ili kuhakikisha azma hii hususan nchini Tanzania inatimia? Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa kwa upande wake limekuwa likifanya kazi kwa karibu sana na serikali katika kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia, changamoto za kimazingira pamoja na umaskini vinaunganishwa kwa pamoja, kwa sababu vinaingiliana. Umaskini unaingiliana sana na mabadiliko ya tabia ya nchi na changamoto za kimazingira, na vinaingiliana sana na usawa wa kijinsia. Kwa muunganiko huu kwa pamoja, shirika mazingira la Umoja wa Mataifa linachokifanya ni kuhakikisha kwamba kuna huo uelewa na kusupport au kuwezesha sera kuangalia umaskini, usawa wa kijinsia pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi vinazingatiwa katika kutengeneza sera mbalimbali. Tumefanya hivi na Wizara ya Viwanda na Biashara kwenye sera na mipango tofauti tofauti, lakini pia tumefanya hivi hata kwenye sera nyingi ambazo zimekuwa zikirudiwa au zikirejelewa kwa hivi karibuni. Kuna kazi imefanyika ambayo inaonyesha au inaangalia jinsi gani usawa wa kijinsia, changamoto za kimazingira na umaskini vinaingiliana kwa karibu. Kwa hiyo haya ni baadhi ya vitu ambavyo UNEP kama UNEP imeshiriki na imefanya, na tuko tayari na tuna
tuko tunafurahi kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kuangalia sasa huu usawa wa kijinsia na changamoto za kimazingira vinaingilianaje na jinsi gani tunaweza tukasupport au tukapeleka mbele taifa letu kwa kuzingatia mwingiliano. Umoja wa Mataifa umeweka bayana kwamba hakutakuwa na maendeleo ya kweli endapo takribani nusu ya watu duniani kote ambao ni wanawake wataachwa nyuma. Shukrani sana Clara Makenya na Flora Nducha kwa makala hii murwa kabisa kuelekea siku ya wanawake duniani. Na sasa ni mashinani tuelekee nchini Ukraine ambako shehena ya kwanza ya misaada ya kibinadamu kutoka ghala la misaada ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF imewasili katika mji wa Lviv humo nchini Ukraine. Msemaji wa shirika hilo James Elder anao ujumbe kwako. There's been such an outpouring of voices. Kumekuwa na sauti nyingi za kuunga mkono watu nchini Ukraine kwa yale ambayo wamekuwa kipitia. Kwa wale walio kwenye mabomu, kwa wale wanaokimbia, kwa wale wanaoaga familia zao katika mzozo huu. Lakini pia kumekuwa na watu walioingiza mikono kwenye mifuko yao. Hivi hapa ni vifaa vya dharura vya kuokoa maisha. Hivi ni vifaa vya upasuaji. Hivi ndivyo vitu ambavyo madaktari wanaofanya kazi katika mahandaki hivi sasa wanahitaji. Hivi ni vifaa vya huduma ya kwanza. Hivi ndio vitu vitakavyotusaidia kuokoa maisha ya watoto hapa Ukraine wakati wa mgogoro huu. Vitu hivi viko hapa. Viko Ukraine na vinaenda hospitali kwa sababu yako. Kwa sababu ya msaada wako kwa UNICEF. Asante. Asante sana. Thank you. Thank you so very much. Ni shukrani hizo kutoka kwa msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF, James Elder, akiwa katika mji wa Lviv huko nchini Ukraine. Nami basi kufikia hapo sina la ziada mpaka kesho, lakini unaweza kuendelea kufuatilia taarifa zetu kupitia katika wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Na hapo utapata taarifa mbalimbali. Na vile vile kesho tutakuletea taarifa kede kuhusiana na siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Kwa niaba ya wote walioshiriki hii leo, mimi ni Arnold Kanda na kutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.